sana. Najivunia kuwa na wewe. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Lakini tukumbuke kuwa Hamaila sio mtoto wa Skandar. Na Hamaila hajui kama sio baba yake yule, anajua ni baba yake mzazi. Anajua hii siri ni mama yake Hamaila. Kulfi wapo na mwalimu wao. Wanajifunza nyimbo za asili. Wanaimba vizuri. Wanajiandaa kwenda kwenye machuano. Okay. Tukutane kipindi kijacho kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa. Je, itakuwaje wakichuana Kulfi na Hamaila? Nani atakuwa mshindi? Na je, Hamaila atakapomuona babake anaenda kwa Kulfi atajisikiaje? Maana kuna mchezo unafanyika.